Ann Musungu, KTN, Nairobi. Kwingineko mtazamaji, nyuma ya magwanda na mazoezi ya kijeshi ya kikosi cha mafunzo cha jeshi la Uingereza nchini Kenya, Batuk, kuna utamaduni wa anasa, kutowajibika na madai ya unyanyasaji ambayo yamekuwa yakilisumbua jiji la Nanyuki kwa miaka mingi. Usiku wa leo mtazamaji, tunafichua urithi huu wa kusikitisha na kivuli kirefu kinachozuia haki kwa Agnes Wanjiru, miaka 13 baada ya mauaji yake ya kikatili. Mahakama Kuu ya Kenya imetoa amri ya kukamatwa kwa mwanajeshi wa Uingereza anayetuhumiwa kumuua Wanjiru, Robert James Parkis. Kadri msako unavyoendelea, taarifa za kushtua kutoka ndani ya jeshi la Uingereza zinaonyesha sura ya giza ya kile ambacho baadhi ya wanajeshi hufanya wakati wa mazoezi yao humu nchini. As reasonable details concerning the incident, and therefore there is probable cause to order the arrest of the accused and his surrender before this court for trial. Baada ya mahakama kuu kutoa agizo la kukamatwa kwa mwanajeshi wa Uingereza aliyetuhumiwa kumuua Agnes Wanjiru mjini Nanyuki miaka 13 iliyopita, vyanzo vyetu ndani ya jeshi la Uingereza vimefichua kuwa wanajeshi wa Uingereza kuletwa Kenya ni ndoto inayotimia kwa wanajeshi wengi. Kulingana na chanzo chetu, wanajeshi wa cheo cha chini kabisa, Kingsman, ambao hawana mafunzo mengi hulipwa pauni 25 ambazo ni takriban shilingi 1400 kwa siku. Wanajeshi waandamizi na wenye uzoefu zaidi hupokea mara 2 au 3 ya kiasi hicho kwa siku. Marupurupu haya ya kuvutia yamewapa mtindo wa maisha ya anasa, pombe, ngono inayopatikana kwa urahisi mjini Nanyuki kwa bei nafuu na sherehe, mtindo ambao wengi wao hawawezi kuhudumu wakiwa nyumbani Uingereza. Mauaji ya Agnes Wanjiru mwaka wa 2012 bado ni kidonda sugu miongoni mwa visa vya kushtua vinavyohusisha wanajeshi wa Uingereza. Wanjiru alionekana mara ya mwisho akiwa na mwanajeshi wa Uingereza Robert James Parkis mjini Nanyuki. Mtoa habari wetu wa ndani ya jeshi aliambia KTN kuwa Parkis anatoka Hemel-Hempstead, mji wa Hertfordshire kaskazini magharibi mwa Uingereza. Parkis alijiunga na kikosi cha Duke of Lancaster bila sifa za kitaalam, akiwa na elimu ya msingi tu, na akahudumu kama Kingsman. Hata hivyo, chanzo chetu kinaeleza kuwa Parkis hayupo tena katika jeshi la Uingereza. Alifafanua kuwa baada ya mauaji ya Wanjiru, ni marafiki zake jeshini waliokubali kuzungumza na wachunguzi wa Kenya na Parkis akaondoka jeshini. Kumekuwa na matukio kadhaa yaliyonakiliwa ambapo wanajeshi wa kikosi cha mafunzo cha jeshi la Uingereza nchini Kenya, Batuk, wamehusika na utovu wa nidhamu, uhalifu mjini Nanyuki. Uchunguzi wa ndani na uhuru uliofanywa na jeshi la Uingereza ulibaini kuwa wanajeshi wao nchini Kenya wanaendelea kujihusisha na makahaba licha ya marufuku iliyotolewa. Mtoa habari wetu wa ndani ya jeshi la Uingereza anasema ripoti za ndani zinaonyesha kuwa jeshi linachunguza na kuendelea kuchunguza matukio 35 ya unyanyasaji wa kingono yaliyoripotiwa kati ya mwaka 2024 na mwaka 2025 mjini Nanyuki. Ripoti ya Amnesty International inaonyesha kuwa hadi sasa takriban madai 650 ya ubakaji yamewasilishwa dhidi ya Batuk. Kituo hicho cha mafunzo kina uwezo wa kupokea wanajeshi 10,000 kila mwaka. Pia kinahifadhi wanajeshi 300 wa kudumu walioko katika eneo hilo ambao kwa kawaida hupelekwa na familia zao. Kulingana na chanzo chetu, kila mwaka jeshi la Uingereza hutuma hadi vikosi 6 kufanya mazoezi. Kikosi kimoja kinaweza kuwa na wanajeshi kati ya 150 hadi 300. Ingawa Batuk iliundwa rasmi mwaka 2008, mafunzo ya kijeshi ya Uingereza nchini Kenya yalianza mwaka 1963. Kambi ya Nanyuki ilianzishwa mwaka 2013 na ndiyo eneo kubwa zaidi ya mafunzo ya kufyatua risasi linalotumiwa na jeshi la Uingereza duniani. Na mtazamaji, ni